majina naitwa Sospita Obungu Owich. Eke yera yeruornya tanga pundo donje kul janka jan oni ndiki siruari nike chochote chaweza tokea bunge fire fire bunge fire fire jakaranda ria bela fire sufuria ria. Mimi ndio coordinator wa Sufuria Revolution Movement Kenya. Nataka nizungumze na William Samoe Ruto. Leo nitamwambia William Samoe Ruto nikiwa hapa Jakaranda. Ruto, wacha madharau. Ruto, wacha usherati. Ruto, wacha utani. Na Ruto, wacha kuongelesha wa Kenya ni kama Wilbaro. Uli campaign alama yako ilikuwa ni Wilbaro. Alama yako haikuwa ni wa Kenya. Wilbaro sio wa Kenya. Na usitusukume kama Wilbaro. Maisha wa Kenya imefikia kiwango Mkenya wa kawaida kuweka vyakula tatu kwa meza inakuwa ni shida. Ni kweli ama si kweli? Kweli. Wangapi wako na 1000 tukiwa hapa? Hakuna. Wangapi wamekosa 1000 nione kwa mikono? Kenya ni mbaya. Kenya ni nini? Mbaya. Nione kwa sauti, Kenya ni nini? Mbaya. Ruto. Wewe Ruto nakuongelesha nikiwa hapa. Na ni kweli unanitafuta. Mimi ni mtu natembea kwa mguu, hata gari sina. Na nakwambia ukinitaka utanipata. Ukinitaka utanipa. Na ukimtaka Raila Molo Dinga utatupata kama wake.